mchezo huyu hapa Bujumbura, kipi ambacho kikuwa vizuri katika kwenye upande wa vijana wao? Kwanza nimshukuru Mungu, mechi imeisha salama. Kimu pili niwapongeze washindi, wameweza kupata matokeo mazuri nyumbani kwao. Lakini tatu, vijana wangu kwa kazi wanayofanya, wamefuata maelekezo. Ingawa bahati mbaya tumeweza kuzuia goli hili. Kipindi cha kwanza mmeonekana mlikuwa wazuri, ila kipindi cha lala salama pameonekana hutilafu. Kwa nini kocha? Huu ni mpira miguu. Mpira miguu ni mchezo ambao huwa unabadilika, lakini kimsingi ni kwamba tumecheza vizuri. Tumefanya mistake mbili, ya kwanza ya kukamata mpira na mtani kusukumwa, lakini ya pili vile mchezaji amefanya madhambi na mwamuzi ameacha madhambi yale, yamezaa goli la pili. Lakini kimsingi ni kwamba niseme kwamba tumeona yaliyotokea kiwanjani. Sisi kama timu tunarudi nyumbani kujipanga na tujaribu kuona namna gani tutakuja kugoleana. Kuna matumaini kufanya vizuri nyumbani na kubwa sana.